Karibu katika mwendelezo wa video zinazohusu namna ya kutengeneza beat katika FL Studio, na leo nakwenda kureview beat ya Fem iliyofanywa na Davido. Japokuwa siwezi nikatengeneza beat kama aliyotengeneza yeye, lakini nitajaribu kutengeneza beat ambayo inaweza kuwa karibu zaidi na aliyotengeneza yeye, lengo likiwa ni kuonesha namna unaweza kutengeneza beat mbalimbali zinazotumiwa na wasanii wakubwa. Kabla sijaendelea, naomba nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza unakutana na video zangu, usisahau kubonyeza alama ya subscribe pembeni na kubonyeza alama notification ili kupata taarifa kila nitakapokuwa na upload video mpya. Tukirudi kwenye beat yetu, cha kwanza kabisa nilichofanya nilitafuta tempo ambayo ni 108, lakini unaweza kujaribu 107 hadi 109 ukapata tempo ambayo utakuwa comfortable zaidi kuitumia. Kwa hiyo tukirudi kwenye upigaji, cha kwanza kabisa ambacho nitaanza kupiga hii hapa percussion fulani hivi, ambapo percussion yako ya kwanza itakaa hapa, ya pili itakaa hapa, ya tatu itakaa hapa, ya nne itakaa hapa na nyingine itakaa hapa. Tutapata rhythm ya hivi. Nafikiri hii rhythm watu wengi sana wanaifahamu kwa sababu mara nyingi sana inasikika kwenye beat za Afropop. Kwa hiyo nitakachokifanya, nita select hapa kwenye piano, baadaye nitakuja kuiduplicate hii bars kama 4. Nitabonyeza Control B ili kupata urefu wa bars kama 4 hivi. Kwa hiyo nitakachokifanya kingine, nitakuja kupiga shaker. Kwenye shaker hapa nitakuja kuweka shaker yangu ya kwanza hapa, ya pili itakaa hapa, ya tatu itakaa hapa, ya nne itakaa hapa, na nyingine itakaa hapa hapa na hapa, nyingine itakaa hapa hapa na hapa, nyingine itakaa hapa na hapa. Kwa hiyo nitapata mzunguko wa hivi. Kwa hiyo baadaye nitakuja kuiselect hii hapa yote, nitakuja kuibonyeza Control B tena, nitakuwa nimesha iduplicate mara 4. Ukisikiza yote kwa pamoja italia hivi. Baadaye nitakuja kupiga kick, nitabonyeza kwenye piano, kick yangu ya kwanza itakaa hapa, kick yangu ya pili itakuja kukaa hapa, na kick yangu ya tatu itakuja kukaa hapa, na kick yangu ya 4 itakuja kukaa hapa. Ukisikiliza italia hivi. Na nyingine itakuja kukaa hapa, nyingine itakuja kukaa hapa, na ya mwisho itakuja kukaa hapa. Nyingine itakuja kukaa hapa, nyingine itakuja kukaa hapa, nyingine itakuja kukaa hapa, na ya mwisho itakuja kukaa hapa, itakuja kukaa hapa pamoja na hapa. Ukija utagundua mzunguko huu hapa na huu hapa inafanana, lakini huu hapa na huu hapa inataka kufanana, lakini iko tofauti kwa sababu kiki hii hapa aliitoa hapa. Kwa hiyo ukisikiliza italia hivi. Kwa hiyo kingine ambacho nitakuja kifanya, nitakuja kupiga close hi-hat. Sasa kwenye hi-hat hapa sita complicate sana. Cha kwanza nitaweka hapa, ya pili nitaweka hapa, nyingine itakuja kukaa hapa, na nyingine itakuja kukaa hapa. Kwa hiyo ukisikiza italia hivi. Ndaziselect zote hizi, ndakuja kuziduplicate huku. Kingine ambacho nakuja kupiga bass, nimetumia silence. Kwa hiyo ndakuja kwenye silence hapa, nda click initiate preset ili kupata sound ambayo ni pure kabisa. Kwa hiyo nitakuja hapa, nitaanza kuipiga. Kwa hiyo baada ya hiyo nitakuja kwenye silence hapa, nitaanza kuishape sound mpaka nipate sound kama ile niliyoisikia kwenye wimbo wa Davido. Kwa hiyo cha kwanza kabisa nitakachokifanya, nitakuja ku turn off hii hapa trigger. Baadaye nitakuja kuselect wave ambayo ni hii hapa half pulse wave. Baadaye nitakuja ku click low pass hapa, nitakuja ku cut off mpaka mita fulani hivi hapa. Baadaye nitakuja kuadd resonance mpaka hapa, lakini nitakuja kushusha octave moja.
Baadaye nitakachokifanya nitakuja kupandisha hii hapa decay, nitakuja kuishusha hii hapa sustain, nitakuja kuipandisha na release. So kwa sababu ya muda naweza nikaishia hapa, lakini kuna vitu vingi sana unavyoweza kuvifanya hapa ukaviongezea. Unaweza ukaongeza idadi ya wevu huku, ukaja ukaadi na vitu vingine huku, ukapata saundi ambayo iko bora zaidi. Tutakuja kufanya video nyingine ambayo itakuwa inahusu silence 1 peke yake. Tutaangalia namna hivi vyote vinavyofanya kazi. Lakini kwa leo niishia hapa. Kwa hiyo kingine ambacho nitakuja kupiga ile flute ambayo imesikika pale. Nimetumia M1, nitakuja hapa click piano roll, baadaye nitakuja kuanza kupiga. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho nitafanya nitakuja hapa. Baadaye nakuja kuicopy tena, nakuja kuipaste hapa na hii hapa. Sasa baada ya hapo kupiga mzunguko wa hivi, huku mwishoni alikuja kubadilisha kidogo. Akaja akaweka noti ya kwanza hapa, nyingine akaja akaiweka hapa na nyingine akaja akaiweka. Kwa hiyo baada ya hapo kingine alikuja kupiga hii steel drum. Kwa hiyo kingine ambacho nitakuja kufanya, nitakuja kuiduplicate hii hapa, nitapiga na octave za chini ili kuipa ujazo kidogo.
Kingine ambacho nitakuja kupiga chord progression. Nitakuja hapa kwenye follow key, nitaklik piano roll. Baadaye noti yangu ya kwanza itakuwa ni C sharp ambao ndio hii hapa, na noti yangu ya pili itakuwa ni F sharp ambao ndio hii hapa. Baadaye nitakuja kuziduplicate hizi hapa, moja zilio kama base huku chini na nyingine ambazo nitazipigia kodi huku. Kwa cha kwanza kabisa alipiga ni C sharp major. Kwa wale ambao wamefuatilia video zangu zinazohusu kodi, tumesema major kodi huwa inapigwa kwa kuhesabu semitoni 4 kutoka kwenye root note. Kwa hiyo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4, alafu ya 5, ya 6, ya 7 toka tumepata major kodi. Lakini baadaye alichokuja kufanya hapa akaja akaongezea octave moja. Kwa hiyo kukawa kuna noti 4 lakini noti moja ni C ile ile hapa chini. Kwa hiyo kodi nzima ilisikika hivi. Lakini hata hapa pia alipiga ile ile major lakini ilikuwa ni F sharp major. Kwa hiyo 1 2 3 4 1 2 3. Kwa 4 5 6 7. Baadaye akaja akaongezea tena octave moja ya hii hapa root note. Kwa hiyo jumla ya kodi nzima ilisikika hivi. Hivyo ni vitu vichache tu ambavyo nimevisikia mimi, lakini na imani kuna vitu vingi sana vimepigwa mule, lakini lengo langu lilikuwa ni kuonesha sehemu unayoweza kuanzia ili uweze kupata biti kama iliyotumika na Davido. So nikushukuru kwa kutazama video hii. Kwa leo niishie hapa, lakini nikukumbushe kama ndio mara ya kwanza unakutana na video zangu, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni na kubonyeza alama ya notification ili kupata taarifa kila nitakapokuwa na upload video mpya. Cha ziada ni kwamba nimekuwekea link kwenye description hapo, ukiklik itakudirect moja kwa moja kwenye group la WhatsApp. Karibu tujadiliane mambo mbalimbali kuhusu music production. Thanks for watching. See you.